Someone's about to jump inside there. Oti, njoo ni muujiza ndugu yangu yake. David. Polisi ya. Ah, sumbui. Ah? Ah, kuna. Si watu naenda kutoanga watu wenye wameingia maji hao ndio wanakuja. Sawa. Ah. Eh, guru sangu mye. Bye. Ah, sawa. Sawa. Ah. Haya. Jesus. Kai. Hey. Beren. Você, ah, você é Trump, hein? Ando, olha você. You know, actually, you know what?